Yo, what's happening, good people? Welcome to Peter Nzeki TV. I've got the juice for today. This is the home of entertainment news and gossip news and everything entertainment in Kenya. So my first story today is Akuku Denja versus Vera Sidika. So Kenyan comedian Akuku Denja has come out to tell Vera Sidika to pay him his dues. So this is what happened. Vera Sidika had a gender revealing party. And now the people she had relied on to pay her sound, they didn't come through. So she called Akuku Denja's company at around 6:30. So they agree that Akuku Denja should provide sound for them for 1 hour. They agreed on 15,000. So Vera Sidika katuma 10,000 deposit, ikabaki 5K. So because this was on short notice, Akuku Denja and his team, they did the best they could and they were to arrive by 7, but they were late by 10 minutes. So by 17, walikuwa shafika. So wakafika, and by like 7:15, the event had ikaanza poa, kila kitu kienda poa. So by the end of the event, that's at 9. So si Akuku Denja kama kawa, once you do an event, walipa down payment after the event, unambia goni aje. So nilipatie balance yangu, minisha fanya kazi yangu. Sasa after the event at 9 PM, Vera Sidika kaanza kuwapeleka hivi. Balance ilikuwa ni 5,000. So Akuku Denja akawamwambia niaje, si pay me my balance. Vera Sidika akasema, yo, acha nimalize kwanza photoshoot. 5K si pesa ya kushinda ukinisumbua sumbua kila saa. Like, what the hell? Kama si pesa ya kusumbua kila saa, ungemtumia hiyo 5,000. Aya, Akuku Denja and his team wakatulia. Maki, it's 9 PM na kuna curfew watu wangu. Kuna curfew mzee, kuna curfew. Aya, wakangojea. Mzee ikafika 1 AM. So hiyo mtu wangu wako Karen, 1 AM, wanangoja 5K. Ah, 1 AM Joe Vera akatuma mabeshi zake, mademu wa Levi na mabouncer na manini nini nini. Awaenda afukuze hao sio kijifanya ati afukuze kina Akuku Denja juu na wasumbua. Hadi anajifanya manzee ati ajui kina Akuku Denja ni nani. First of all, that's total crap manzee. The respect I had for you Vera Sidika yote imeisha bro. Hata acha nikuite bro. Why wouldn't you pay this guy his money 5,000 shillings? Kama si pesa ya kumsumbua, si ungemlipa 15,000 yote. Mbona tena mlianza kusumbuana tena ati unamaliza photoshoot? Mbona ungemlipa hiyo 5,000 yake? Akuku Denja then said, manze, the reason is hata anaweza achana na hiyo 5K, lakini the disrespect that she showed him and his team, that was really uncalled for. Vera Sidika, that was a low. Hiyo ni ndogo. Hiyo hata mimi manze nimeboeka manze. How would you do that to a person? This is someone's hustle. This is the small money that people depend on to survive day by day. Mtu amekuja akafungua kampuni yake ya sound, akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, akajinyima kanono equipment, alafu anakuleta equipment kwa gig, unakosa kumlipa? Hapana. Hapana, that's not good. That's bullshit, man. I don't see poa. Sorry, what Vera Sidika you've done, that's not good. That's not good at all, at all, at all, at all. And then, so, maki, these guys walitoka 1 AM, they were not paid the 5,000. Imagine 1 AM, makarao, curfew, makarao ndio hao. So what Akuku Denja says, the 10,000 ilikunywa hivyo pesa, ilikunywa maji. Meaning that, walihandwa na makarao, they had to pay that money. So, Akuku Denja doesn't have cash, he needs to pay his guys. Manze Vera Sidika, that was not good, that was not good. Anyway, these socialites hawana pesa. Hawa masocialites manzi wanatudanganyaga. Hamuna pesa bana. 5,000 inakusumbua hivi. 4 hours, 5,000. Mwanangu hapana. Iweje. Iweje mwanangu unaambia mtu kufanya kazi mtaelewana 15,000. Kidogo mwanangu 10,000 ushampata deposit. 5,000 ya kuwa ni kusumbuana mwanangu. Hapana. Vera Sidika, that was a low blow for me. The respect I had for you manzi has diminished thoroughly. Yeah. Yes. Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How are you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news. There's only one place to get it. Peter Nzeki News. Subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world. White media, tafadhali. White media.